la la la. Le boya kuria sete. La mandra baya kuta. Le sekete babosh. Lendre baya kuria bazi. Ish ekebo. La ba sete. Yesu eni Mungu. Simama Bwana. Tunahitaji nguvu zako Yesu. Tunahitaji uweza wako. Tunahitaji mamlaka yako Bwana. Wastahili Yesu. Tunakupa yote Bwana. Wewe ni mwenye nguvu. Uweza wetu ni wewe. Utukufu wetu ni wewe. Ishara zetu ni wewe. Wastahili Bwana. Sifa heshima ni zako. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Asante Bwana. Asante Mungu. Asante Mtakatifu. Asante mwamba wa amani. Asante Mungu wa uwezo. Asante Mungu wa utukufu. Asante jemadari mwema. Yesu Kristo. Ninakupa yote Bwana, nakupa yote. Baba nakupa yote. Nguvu zangu nakupa. Watoto wangu nakupa. Waongoze Bwana. Kazi yako nakupa. Iongoze Bwana. Huduma yako sitaiweza bila wewe. Unajaa neema na rehema tele. Watoto wangu hawatawezekana bila wewe. Roho wako waongoze. Nguvu zako zaongoze. Utukufu wako Bwana. Mamlaka yako Yesu. Ongoza mke wangu. Ongoza ndoa yangu Bwana. Ongoza Yesu. Raba omba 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 omba. Omba roho wa Mungu aongoze. Omba pre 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 pre. Come on, come on, come on, come on. Lari yaba yakut ababosh. Neema yako Bwana. Tunahitaji nguvu zako. Tunahitaji nguvu zako Yesu. Utuongoze Bwana. Utuwezeshe mtakatifu. Katika ira mine gibo sete bayandro. Yesu kwa bie. Kwa jina la Yesu. Amen. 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 Pastor, I've sent you a request on Facebook. Yeah, maybe you are on the wrong, my wrong Facebook, my wrong, or on the wrong one. Yeah, the one you used to access on. I've sent you the request right now. Yeah. So we are going to pray the prayers that we are going to pray. Because now we are equipped. We are capable now to fight. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Shalom, shalom, say shalom. Let us celebrate Jesus. Acha to celebrate Yesu. Celebrate. In your language, in your language. Celebrate, celebrate Jesus. Say louder. Tate. Yeah, nyima tate yetu ndio wenye mnaweza kutufundisha ile yetu ile nasikilikanaga mzuri wakati tunaipiga watate. Utufundisha ile ya kucelebrate Yesu naye. Le acha tu celebrate Yesu. Let's celebrate again Jesus. Hallelujah. Morsen. I want to hear this in Ethiopian language, because the Ethiopian, they have the way they address it, they have the way they express it in a Bashi language. Bashi, abashi Bashi bamenyiro bajiro kuba okubahindera bwana. Eh, Bashi kuna nje namuna Bashi banakapiga kakale hamuta najua buku Bashi hapa. Afu, najua mama bakongomani, mnajua namuna nye bote kwa upande mnatokea mnafanya kale. Sisi tunasema lio. Sasa sijue kwamba kwenu mnaifanya mnapigaka namuna gani. Kwa hiyo ikichangia kwa namuna yote yenye tunaweza ipiga kwa kila mtu mwenye anatokea. Tu celebrate Yesu, tumupe utukufu. Afu tumkaribisha yeye kwanza ndani yetu. Karibu, tuseme karibu Yesu, karibu. Say welcome Jesus. Say together with me, welcome Jesus. No, you are. Amen. Mutasema pamoja na mimi hivi. Welcome Jesus. Also those who don't know English, you say it in English. Nyinyi wenyewe mseme Kiingereza na nyinyi mjiseme Kiingereza. Tujifunze Kiingereza na sie kidogo. Welcome Jesus. Welcome Jesus. Welcome Jesus. Welcome Holy Spirit. Shout hallelujah.
language. Yes, glory, glory, glory. Thank you so much. So now we have, you are going to say together with me, I have now power. Utasema na mimi nina nguvu sasa. Za kupigana na shetani. Power to fight with the devil. Power to conquer the devil. In the name of Jesus. Now you are going to pray with me like this. I command all the spirit of hurt, the spirit that are hurting you. Utasema hewa zote ambazo zinatuma mimi sina amani. Unaona, hizi ndio hewa tunaenda kuharibu nguvu za giza. Unaenda kusema pamoja na mimi, hewa zote ambazo zinatuma mimi sina amani. Are you going to say this together with me? You are watching me, listening me. In English, every spirit that are hurting me, loud in English, every spirit that are hurting me, hurting my family, hurting my marriage, hurting my business, hurting my children, in the name of Jesus, I destroy, I send fire. Begin to destroy them. Wewe mwenye unanifuata mkiswahili useme kila hewa zote ambazo zinasumbua ndoa yangu, zinasumbua watoto wangu, zinasumbua biashara yangu, zinasumbua akili yangu, zishindwe kwa jina la Yesu. Usukume moto kwanza, anza kuomba. Omba uzifukuze mbali na wewe. Anza kuomba. Baba, katika uweza wa jina la Yesu, hewa zote za giza zinazosumbua ndoa yangu, zinazosumbua watoto wangu, zinazosumbua business yangu, zinazosumbua Bwana huduma yangu, katika jina la Yesu. Pre. Katika jina la Yesu. Tunaziharibu. Zishindwe. Bwana utawale. Maana wewe ni Mungu. Yesu Kristo. Hakuna aliye kama na wewe Bwana. Hakuna aliye kama na wewe Mungu. Hakuna atakaye kuwa na wewe. Yesu wa rehema. Mwamba wa amani. Jemedari wa vita. Tunahamakia. Tunapinga kila nguvu zote za shetani. Ulimwengu wote wa giza. Usiokiri mapenzi ya Mungu ndani ya maisha ya mama, ndani ya maisha ya baba, ndani ya maisha ya kijana, ndani ya maisha ya msichana, katika jina la Yesu. Shetani shindwa. Nguvu zote za shetani zinazoima mama amani, zinaoma baba amani, hewa za kuzimu, hewa za walozi, hewa za wachawi, hewa za kijamii, in the name of Jesus. Amen. Tunakwenda kusimamia. Nasikia kuna watu mmoja ambao wanahitaji maombi ya zaidi kuhusu hizi nguvu tuko tunakata. Tunaenda mvizazi. Utaenda kusema hewa zote za walozi. Pastor, wende na tafsiri sasa. Hewa zote za walozi. Hewa za wachawi. Hewa zote za okultisti, yani za walozi. Kila hewa zote za wanaume wakuja usiku kwa njia ya mwanaume kulala na mimi ndani ya kitanda usiku. Useme kila hewa zote za kianaume ziweze kushindwa ndani ya maisha yangu, zishindwe ndani ya watoto wangu, zishindwe ndani ya huduma yangu, zishindwe ndani ya jamaa yangu. Useme na sauti, hewa zote za magonjwa, magonjwa ya kichwa,
magonjwa ya mgongo, magonjwa ya miguu, unaigusa kwa miguu yako, magonjwa ya miguu, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya macho, useme na sauti zishindwe kwa jina la Yesu. Anaanza kuomba ziharibu ndani ya maisha yako, haribu kila hewa zote zinazofuatilia maisha yako. Anza kuomba. Baba, katika uwezo wa jina la Yesu, unastahili, unatosha, unaenea Baba. Hakuna aliye kama na wewe. Nguvu zote za kuzimu, ulimwengu wote wa giza, hewa zote za mauti ndani ya nyumba ya huyu mama, ndani ya nyumba ya huyu baba, wachawi wenye kufuatilia maisha yake, maisha ya Amina, maisha ya Mike, maisha ya Desire, maisha ya Moshe, maisha ya huyu dada, maisha ya mama ya Malcolm, maisha ya Dick, maisha yao wote Bwana, maisha ya Lucy, maisha yao wote wanaotusikiliza, walio mbali na karibu, katika jina la Yesu tunaamakia na kuharibu, tunaangamiza kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tunakata nguvu za wachawi na walozi, hewa za kuzimu. Bwana, simama, onekane, maana wewe ni Mungu. Haleluya, asante Mungu wa Israeli, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, amen, amen, amen. Nasikia, mimi nasikia roho Mungu iko natumika. Niko ni, I can feel it. Niko nasikiliza na nabafuata nyewe wote kiroho, nasikia roho Mungu iko nafanya kazi. Pastor, you can be able to interpret it. Nabafuatilia kiroho, nasikia roho Mungu iko nafanya kazi. So, mnasema hivi sasa maombi mengine. Hewa zote za kushindwa. Hewa zote za kukataliwa. Hewa zote za kukataliwa. Hewa za woga na mashaka. Hewa za woga na mashaka. Hewa zote za ukali usiokuwa na misingi. Hewa zote za ukali usiokuwa na misingi. Hewa za laana. Hewa za depression. Hewa za depression. Hewa za kukata tamaa. Hewa za kukata tamaa. Hewa za machozi isiyoisha. Hewa za uchungu ndani ya moyo wangu. Zishindwe. Sema na sauti na autorite, zishindwe. Sema tena, zishindwe. Sema kushindwa, ushindwe. Sema zishindwe. Katika jina la Yesu. Kamata mpanga wa mbinguni, hii mikono yako itumizie kama vile mpanga kukata zile makamba zote. Wakati uko naomba uko nazikata hivi, utumizie mkono wako kama kisu ya kukata zile kamba zote za hiyo mahewa. You use your hand to cut them. Begin to cut them. Anza kuzikata. Moja mbili tatu. Baba, katika uwezo wa jina la Yesu. Asante Mungu mwenye nguvu. Nakata kila nguvu zote za wachawi, kamba zote za kuzimu, kamba zote za walozi. The spirit of generation. The generational curse. Spirit of hurt. Spirit of rejection. Spirit of fear. Spirit of anger. Spirit of wrath, spirit of sickness, spirit of depression, spirit of discouragement, spirit of grief, spirit of bitterness, spirit of unforgiveness, spirit of out every demon spirit, every demonic spirit, out from the heart of this man, out from the heart of this lady, out from this family, from this marriage, out in the name of Jesus, from this mother who's watching us right now, we cast you out, we send fire. Uramayakuriase, send fire, tuma moto, sukuma moto, send fire over them, send fire. Rabayakuria basetete, lamandrevoya put ababosh, iramine kibosta, lamandavayaset.
te iratakuria sete lama brazite bayando katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Amen, amen. Tunaenda kufanya maombi special. Mnajua niko napata kuna roho iko nakuja ndani yangu. Inasema kwamba kuna watu wanasumbuka ndani ya manyumba zao. Wanasikia kama sauti mbalimbali. Unalamka unasikia sauti ndani ya nyumba, watu wako wanatembea au wako wanatafungula milango au unafikiri ni mtu unakutana mchumba, kumbe unakutana kumbe hakukua mtu. Unasikia mahewa ziko ndani ya manyumba kwenye watu wanakaa. Yes, the spirit of human, what we call the human spirit, moving around your ceiling, moving around your chambers, moving around your room, around your sleeping room, around your bed. Every evil spirit disturbing you during the night, going up and down on the floor and upstairs. We are going to sanctify your house where you are living. Unaenda kutakasa nyumba yako kwenye unaishi. Takasa nyumba yako, vyumba vyote, zunguka ndani ya vyumba vyako. Zunguka ndani. You are going to move around and you are praying into your home. Sanctify your house, sanctify your house. Zunguka ndani nyumba yako, uko na takasa nyumba yako. Moja, mbili, tatu. Anza kuomba. As you are praying. Baba, katika uwezo wa jina la Yesu. Katika uwezo wa jina la Yesu. Nguvu zote za giza, hewa za kurangaranga, hewa za kuzunguka. Wanadamu walikufia ndani ya manyumba, wakabaki ndani. Umefungua Bwana ya kwamba kuna wale ambao wanasumbuka. Tunahamakia, tunaharibu hewa za wachawi, hewa za walozi, hewa zote za kuzunguka, pepo za shetani, nguvu ulimwengu wote wa giza usiokiri mapenzi ya Mungu. Tunahamakia na kuharibu kwa uweza wa jina la Yesu, nguvu zote za walozi, nguvu za wachawi, nguvu za shetani, ulimwengu wa giza usiokiri mapenzi ya Mungu. Tunahamakia, tunaharibu, tunahamakia, tunaharibu, tunahamakia, tunaharibu. Move around, move around, move around, move around. Touch them, touch them, touch them. Touch your bed, touch your bed, touch your cupboard, touch your kitchen, touch wherever you are into your house, wherever you put your feet, touch, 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 touch. Fire, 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 moto, rakata rabos. Desire, zunguka ndani ya nyumba yako, zunguka ndani ya nyumba yako. Mchungaji Desire. Hello. Rabamos. Amen, amen. Desire. Boko yaba. Chungaji Desire. Hello, Desire. Labra kuria sangre boyakuta. Lebosha. Labasha. Lebosa. Labasa. Yabos. Irama. Mwombe. Mwendele kuomba. Kuna mtu mwaba anasema aende aguze kitanda chake kule. Aguze kitanda chake. Aende atakase. Sababu Bwana yuko anafanya kazi. Hello. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Mchungaji Desire, unanisikia? Pastor Desire, unanisikia? Desire, unanisikia? Unasikia sauti yangu? Ninaona kidole kona kushota hivi, kidole mwe naenda kwenye huko hivi. Wakati niko naomba, wanasema ushimame wende ugusa ukitanda kiako kitakaso. Uombe, ukona takaso, ukona tuma moto ndani ya chumba yako. Moto ambayo itakula madhabahu ya Bali. Ushimame, ukamate ukitanda yako, nguo zako za kitanda, ukamate kumanguo zako, uweze kuweka mikono. Na tunaendelea kuomba. We are continuing to pray. When we were praying, I saw a finger like this. It is pointing to Pastor Desire, saying that he goes around into his sleeping room to pray against the spirit that are hidden into the bed sheets, that God may sanctify his own. You remember
If you remember, this is related even to maybe the testimony this man gave last time. I could see the finger pointing him. So as we are praying, we pray for Pastor Desire that as you are going around, vile unaenda mchumba yako, unaenda kusanctifia chumba yako, kimbia ufanye tu dakika moja au mbili mkila chumba, chumba yako, chumba ya watoto wako na mumafiga yako. Mchumba wako uguse na kumangoza kitanda. Mchumba wa watoto wako uguse kitanda ya kila mmoja utia kwa mkono. Na sisi tuko tunaomba kanisa, tuko tunakuombea. Ufungulivu wa nyumba yako ile tuko tunaombea. We are praying for you too as you are going to touch on your bed, on your children's bed, every bed you have in your home where your children they lay down, and you touch also around your kitchen where you cook food. There are bad spirits that entered into your home. You can't see it because it's spiritual. So we are praying for you as a church. God is going to deliver your home. This is what I was seeing, a finger like pointing at you, and I heard a voice saying that we pray for you as you go around to touch on your bed like this, for God to deliver your home from those spirits. Tunaenda kuomba, tuko tunaombea Desire, na wende basi mbio mbio sikawii, ufanye tu dakika mbili tatu urudie tena. Let's pray. Baba katika uweza wa jina la Yesu, mwenye nguvu na uwezo na utukufu, wastahili mambo amani. Wastahili Mungu wa uwezo, wastahili Mungu wa rehema, unatosha Yesu. Hakuna aliye kama na wewe Baba, hakuna aliye kama na wewe Mungu, mwenye nguvu na uwezo. Takasa siku yetu, takasa madhabahu ya Baba, takasa nyumba yake, takasa kitanda chake, takasa kitanda cha watoto wake, takasa mafiga yao, takasa nyumba yake, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu tuweze kuzunguka madhabahu yake, izunguke madhabahu yake, izunguke mafiga yake, izunguke nyumba yake, izunguke viti vya kukalia kwa jina la Yesu. Mwana anapowekea kila kitu kwa uwezo wa jina, takasa Yesu, takasa Bwana, usikilie huruma, hewa za giza, wachawi na walozi, kuzimu tunafunga kwa jina la Yesu. Baba usimame, damu ya Yesu yenye nguvu, yenye uwezo, yenye ushindi, yenye utukufu, mamlaka yake Bwana yasimame. Mungu mwenye nguvu, tunahamakia, tunaharibu hewa zote za kushindwa ndani ya nyumba ya kijana, hewa zote za kuoa ndani ya nyumba za kijana, hewa yote ya washirati, hewa yote ya ukahaba iliyoingia ndani ikajificha ndani ya matra ikaenda kuvuliwa watoto wote, tuna deliver nyumba yake kwa jina la Yesu. Kwa ushuhuda wake Bwana, usimame naye mtakatifu, acha nguvu zako, acha wema wako, utembee naye Yesu. Kumbuka Bwana vile alivyofanya agano na wewe juzi, akasema hata ongezeka tena, ukamsamehe Yesu. Acha nyumba yake kuwe wazi, nyumba yake kuwe free. We free your home, we free your marriage, we free your children, we free everything that you owe, we free your plot, you free your compound in the name of Jesus. Laba ya kuria sete, landra bakut ababosh, rebo seke tabayando. Iramine ki, Yesu ko Mungu, uko mwema Bwana. Damu ya Yesu, yenye nguvu na mamlaka, yenye uwezo, yenye ushindi, yenye utukufu. Bwana, sema Yesu, tenda Bwana, wastahili, watosha, wanaenea. Sifa na heshima ni zako. Asante Bwana wa majeshi. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen. Sister Malcolm, are you there? Yeah, thank God now. Put everything that we have prayed for and the remaining section in the hands of the Lord. Thanking God for everything because He has done mighty things here this day of today since we began. Put everything, say to Him, we thank Him, and then put everything that is remaining of this in this service, the remaining part of this service in the hand of the Lord, that God continue to be with us. Just pray, ma'am. Pray. Sister Tiggs, Sister Malcolm? No, she's no longer there.
Acha tupate, tupate, tupate nani? Morsen, are you there? Sister Mel, sister Melcom, are you there? Yeah, yeah, I am. Do I know, eh? Yeah. Yeah. Do Morgan be for do Morgan be or Takagu for LTD via and her girl for since we begin to then as a shown. Or Taka for LD here Vinspear some the Lee her for Eldian here open buying some hen her gios or LD and girl for us. Or also lay good lay good good there mayos irresten eden here as a shown some the half frame. A good hand there may us into the fadi. Paul, you be a bit good or take a good for health. Hallelujah. At du hører vores bønner. Tak fordi du er sammen med os altid livet. Tak for himlen, du er så for fast du er til himlen. Tak fordi du passer os, beskytter os for hele dagen i dag, hele året. Tak fordi du er. Tak for din besiddelse. Halleluja. Og himmel, jeg takker dig også dagen i dag, at du har givet os muligheden til at komme foran dig. Oh my God. Tak, du passer os alle sammen. Tak fordi du hører vores bønner. Tak for himmel. I ramaya soto baya kata. Sante bua. Tak fordi din giver os lov til at være foran dig. Tak. Men du er svær til din far. Tak for himlen. Jeg takker dig, priser dig for din beskyttelse, for din kærlighed. Tak for himlen. Jeg takker dig, priser dig. Tak for den bøn, folk taler om dig. Tak for himlen, at du giver os lov til at være sammen med dig. Oh my God. Og trods det hele. Tak for den alt, du har givet os. Ja, fra himlen. Læs den sygdom er væk for os, og så kan vi mødes og være sammen med dig på livet alle sammen. Tak for beskyttelse, og jeg takker alle sammen og giver os lov til at være sammen med dig, og med den tid at være sammen med dig, min gennem far. Jeg takker priser dig for evigt livet. Amen. Amen, amen. Klap for det. Celebrate Jesus. Amen, amen. Yes. Amen. Amen. Shalom, shalom, shalom. Amen. Nani kila mtu apeze sauti aseme ambie tu mwenzake karibu na Mungu akubariki kwenye ibada ya leo. Kila mtu aseme vile. Everybody say welcome each other in this service of today. Let's raise our voices. We karibu sana na Mungu abariki. Sauti Sister Lucy, sauti Sister Lucy. Put the voice. Sister Lucy, can you hear me? You have muted yourself, Sister Lucy. I can't hear you. Voice, you have muted yourself. Sister Lucy, you have muted yourself. Unaona kuna kitu moja iko kama vile microphone hapo kunani yako. Oh, click kwai. Ana yake hii ndio no. God. Kama iko na hiyo kitu ya hivi. Nikisema iko muted. So, asante. Kwa hiyo tulikuwa tunasema tu celebrate Jesus, tusikie sauti ya Lucy nayo. Mukikenya Lucy, mukikenya. Pastor Mike, you have fought a new president in Uganda. Let's hear how you celebrate it. Hallelujah. Pastor Mike is from Uganda. They have a new president since yesterday. That's why we are telling him to celebrate. Walipata president wa mpya Uganda, nilikuwa namwambia a celebrate Yesu.